Karibu Dudumizi. Dudumizi ni kampuni tunayojishughulisha na kutengeneza website, tunafanya hosting, tunafanya web system na vile vile tunaweza kukutengenezea wewe mobile application. Watu wengi sana walikuwa wakituliza kitu gani ambacho Dudumizi sisi tunajivunia. Ukija Dudumizi tunajivunia kama unavyoona kwamba innovative and customer focused. Maana yake tunamweka mteja mbele. Kwa hiyo hata katika mafundisho yetu ya leo tutakuweka mteja mbele na kuonesha ni jinsi gani unaweza kufikia malengo yako. Kama tunafahamu, siku hizi kutengeneza website imekuwa ni rahisi sana. Na watu wengi sana wamekuwa kutengeneza website kwa kutumia hizi zinazoitwa content management system. Kwa kutumia content management system, hauhitaji kuwa mtaalamu sana wa technology. Lakini sasa kwa kufanya hivyo, vile vile kwamba kuna changamoto nyingine inaleta. Kwamba watu wengi sana wamekuwa kutengeneza website afu kiziacha. Na kitendo cha kutengeneza website kuziacha, inapelekea sasa hiyo website yako kutokuwa salama. Na ndio maana tumekuwa tukiwakumbusha sana kufanya maboresho katika website yako. Sasa tuangalie maboresho ni kitu gani. Unapotengeneza website yako kwa kutumia content management system, ama iwe Joomla au iwe WordPress. Katika video hii tutaangalia sana katika Joomla kwamba baada ya kutengeneza kila baada ya muda, kwa sababu hii inatumia MVC, sitaki kwenda mbele sana katika jinsi gani ya mtindo unavyokuwepo, lakini kwamba kuna extension ambazo zinakuwa zinatumika. Sasa hizi extension zote kila muda zinakuwa zinafanyiwa maboresho. Kuna nyingine zinakuwa vulnerable, zinakuwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwamba hakikisha website yako extension zote unazotumia na website yenyewe ya Joomla zote zipo up to date. Hapo utajihakikishia usalama. Na vile vile hakikisha sana unakuwa unatembelea Joomla vulnerability extension list. Joomla vulnerability extension list. Unakuwa unatembelea sana katika hii sehemu. Hii inakuwa inakuletea orodha ya extension zote ambazo zina matatizo. Kwa hiyo kwamba endapo utaziona hizo extension yote ipo katika hii list ya extensions zina matatizo, basi hakikisha hiyo extension ama umeupdate kwenda version ya juu ama umefanini umetoa kabisa. Kwa ukiingia katika Joomla yote kwamba hii sehemu inategemeana na version yako. Hii imeanza kuanzia ndani version ya 2.5. Sababu wale ambao wanatumia version 1.5 hiyo sasa hivi hatuiongelee kabisa. 2.5 yenyewe imeshaisha support tangu 2014 mwezi wa 12. Kwa hiyo sasa hivi website zote zinatakiwa ziwe na angalau Joomla 3.5. Na sasa hivi tupo version mpya kabisa Joomla ni 3.7. Kwa hiyo kuna vitu viwili, kuna version za extension na kuna version ya Joomla kama website. Hakikisha hizi zote zinakuwa katika update. Sasa tuangalie jinsi gani unavyoweza kuupdate website yako ya Joomla. Mafundisho haya kama tulivyosema tunazingatia kwamba wewe utakuwa na Joomla 3.5 na kwenda mbele. Kwa hiyo kwamba hapa moja kwa moja utakuta ukiingia katika dashboard kwamba kama unataka kuupdate Joomla utakuta pana hiki kitu. Kwa hiyo tunachotakiwa cha kwanza ni kwenda kubonyeza, au kama hapa haipo basi tena moja kwa moja katika component na utakuja utakuta Joomla update. Kwa kuna hizo stage mbili za kuupdate core system au Joomla yenyewe, ama pale mbele au ukija hapa. Na ukija punje kwa moja utabonyeza tu install update na yao Joomla itaanza kuinstall update. Sasa inategemeana na speed ya network yako na itatumia muda mchache na kuweza kumaliza hili tukio la hapa. Kwa hiyo hapa itakuwa inakuonesha, hii inaonesha progress inayoendelea, na hapa itakuonesha kwamba na ni gani ambazo zimekuwa executed. Sasa kuna baadhi ya muda inaweza ikatokea kipindi unafanya hizi update ikatokea ikakwambia imefail. Nadhani inatokea error kama ya Ajax error au kitu kama hicho. Kwa hiyo kitu kikubwa unatakiwa kufanya, unatakiwa uende katika component na vile vile uende katika kufix permission. Ina maana kwamba baadhi ya folder zinazotakiwa ziandikwe, hizo folder huna uwezo au huna right permission katika hizo folder. Basi hapo ndio itakapokuletea Ajax error na kitu kama hapa imemaliza.
Kwa hiyo ukiona hatua hii imefika, imeanzia mwanzo hadi mwisho, ina maana kwamba kila kitu kimekamilika na jumla yako sasa hivi ipo ipo tayari kuweza kutumiwa, na ita refresh yenyewe, sababu ikishatumia muda ita refresh na utakuwa umemaliza hatua ya kuupgrade. Na kumbuka kwamba utakapofika hapa itakuletea kuna baadhi ya muda inawezekana kuna vitu kama hapa bana system iziondoa, kwa kwamba hii kipindi na weka akikuepo. Kwa hiyo una uwezo wa kwenda na ukafixi haya matatizo ambayo yanatokea ili kwamba database yako inatakiwa hiyo upgraded kwenda vizuri. Ukishafika hapa unabonyeza fix, na moja kwa moja itakuwa imefix website yako. Kwa hiyo kwamba hiyo ndio hatua ya kwanza ambayo unatakiwa wewe kuifanya kama unataka ku-update website yako. Maanisha mikuwa ukiambiwa kwa maribio update website, hii ni njia pekee ya ku-update website. Sasa tuangalie, baada ya ku-update website, bado tuna hizi extension ambazo zinatumika hapa. Kwa hiyo kwa maili ku-update extension, unaweza ukabonyeza hapa kwa view ya update, au unaweza ukabonyeza extension, ukaenda manager, na moja kwa moja ukabonyeza katika update. Kwa hiyo kwa hapa, sasa tunaenda ku-update zile extension zilizokuwa installed katika website yako ya jumla. Na ku-update extension ni njia rahisi, inategemeana na vitu vifuatavyo. Je, extension hiyo ni ya bure au extension hiyo ni zile zinazouzwa? Kwa mfano kama hapa SP Simple Portfolio, hii ni extension ya bure. Kwa mimi nikichagua na nikabonyeza hapa update, hii extension itaenda itai-update. Lakini kama hii extension, kwa mfano kama hii Admin Tool Professional, hii sio ya nanili, sio ya bure. Nikiklik hapa update, hii itakataa. Kwa hiyo kwamba ku update extension kama hii nao unautakiwa sasa uinstall kama ulivyoinstall ya kawaida. Kwa sababu ulivyoinstall kawaida, utakuja katika extension, utakuja hapo utaiklik install na kuinstall ile version yake mpya kabisa, kama ambavyo tulivyoona mwanzo. Nao nienda nita update, sababu hii ni bure. Kwa hii ita update bila matatizo yoyote. Na baada ya kumaliza ku-update hizi extension, unaweza ukajiridhisha kuangalia, je, hakuna extension yoyote ambayo iliyobakia haijakuwa update ya tayari. Kwa hiyo kwamba tunakuja moja kwa moja, unaweza ukaja hapa uka clear cache, manake hii inaondoa kama kuna caching yoyote katika backend. Kumbuka caching vivyo inaweza ka cache backend ikakwambia hakuna kitu. Unaona kama hapa there is no update, imeondoa caching yote. Sasa mimi hapa ninabonyeza find update, kwa hii itaniletea itaniletea orodha mpya ambayo ya vitu vinavyotakiwa kuwa updated. Inatumia muda kulingana na extension ambazo unazo katika system yako. Na service mode imeniletea Chinese simplified, imeongezeka hapa. Kwa hiyo kwamba kabla hujaanza kufanya update, na kushauri sana uka clear cache, alafu ukafind updates ili upate orodha ya za extension ambazo zinazotakiwa kufanyiwa update. Ukishamaliza zote, moja kwa moja ukirudi katika home, website yako itakuwa up to date, na vile vile nani yako itakayokuwa extension zako zote zitakuwa zipo. Kumbuka kwamba hautaki ku update kutoka jumla usitoke jumla 2.1.5 ukaenda 3.5 au 3.75 au kutoka 2.5 ukaenda 3.7.5. kuna mabadiliko mengi sana kimfumo yametokea. Ukifanya hivyo, inawezekana ikakupelekea website yako wewe ikawa haitumiki na ukapata black screen. Kwa hiyo kwamba ni matumaini yetu kwamba video hii itakuwa na msaada sana kwako. Na endapo ulikuwa na tatizo lolote, usisite kuwasiliana nasi dudumizi.com.